Mimi nakuchapia bana. Ni Ima nimemkula. Eh ni wewe ni mnoma. Yaani unajua si wote na Ima leo umemkula. Kabisa? Ni wewe ni mnoma. Dini hizo vitu kabisa. Sana. Sasa hebu ni nyenye kwa kiasi. Na mimi ngoja tu hapa saa. Sasa kuna shida. Niko sasa nilikuwa nauliza nasikia unakulwa sana. Nasikia unakulwa sana. Ulisikia wapi? Domo ameniambia tu saa hii. Domo ameniambia saa hii. Eh. Wewe ulipigwa na bibi.